yako isipokuwa damu ya Yesu peke yake aliyekufa mara moja pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Damu ya Yesu pekee inaweza kuokoa maisha yako. Sio damu ya amani, sio damu ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri walimwaga damu kwenye miimo ya milango yao, damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisikia siku ya kwanza hilo neno. Ilikuwa damu ambayo aliamuru Mungu mwenyewe wayafanye yale. Lakini baada ya hapo, damu ya pekee ambayo inaweza kumwokoa mwanadamu ni damu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafurahisha. Kama tunayo damu ya kuokoa maisha yetu, inafurahisha. Kama ipo damu yenye uwezo wa kuokoa maisha yetu, inafurahisha. Inafurahisha. Ilikuwa ipo tunaogopa, lakini kama ipo inafurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri amesema chagua wewe. Kama wewe unaona ipo damu ya samani nyingine, sijui, ila yeye anasema ipo damu ya Yesu pekee yenye uwezo wa kuokoa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Dunia imechoka. Dunia imechanganyikiwa. Dunia imepotea. Dunia haioni njia ya kurudi. Dunia imeyumba, imechoka. Dunia imelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia imechoka. Mungu atusaidie tulioko duniani. Ni afadhali wale walioondoka duniani, lakini sisi tulioko duniani tujue dunia imechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ya saizi inataka kutuchukua wote wa Kristo. Haitaki kumwacha Mkristo hata mmoja awe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wa Kristo tunachanganyikiwa na dunia. Tunayumba na dunia, lakini dunia imechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa msibani mahali fulani. Alikufa mtu ambaye alikuwa na sana. Yule mtu, kama mnavyojua, ukiwa na sali kanisa lako si linakuja kusindikiza. Kanisa lilienda kumsindikiza. Lakini yule mtu pamoja na kuwa alikuwa kanisani, bado alikuwa na kanisa lingine. Ikaja na kanisa la wenzake kumsindikiza. Yakawa makanisa mangapi? Nenda njia panda ukakusanye. Nenda njia panda ukawaige. Nenda njia panda ukakusanye. Kawakusanye wao kwa wema waje kalamuni. Mimi na wewe tumekusanywa, tumeingia kalamuni. Mimi na wewe tumekusanywa, tumeingia kalamuni. Kwa sababu kalamu ipo tayari na wale walioalikwa hawapo. Mimi na wewe sio wale waliotarajiwa. Wale waliotarajiwa hawapo, wamekataa. Wengine wameenda kwenye biashara zao, wengine wameenda kwenye mashamba yao, wengine wameenda kwenye shughuli zao, lakini wewe na mimi Mungu ametuita kalamuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalamu imekwisha kuandaliwa. Kalamu ipo tayari. Mama, kalamu ipo tayari. Baba, kalamu ipo tayari. Na vinono ipo tayari. Lakini wale walikuwa wamekataa kuingia kalamuni. Wewe umeitwa kalamuni. Anachoangalia ni kimoja tu. Anachoangalia ni kimoja tu peke yake. Hana mambo mengi, anaangalia vazi lako. Anaangalia vazi ulilolivaa. Anaangalia mavazi uliyoyavaa. Hayo ndio anayoyatazama. Kalamu imeandaliwa. Kalamu imeandaliwa kwa gharama za ajabu. Kalamu imeandaliwa kwa shida kubwa. Ameiangaikia na kuiandaa, lakini walioalikwa wamekataa. Haikuwa sisi tupate hii neema tuliyoipata. Haikuwa hii neema itufikie sisi. Ni kwa sababu wale waliokusudiwa waliikataa. Wale ambao walikusudiwa waliikataa. Hata wewe ukijiangalia unasema kweli mimi sikustahili. Ukijiangalia unasema kweli mimi sikustahili. Wapo waliostahili. Wapo ambao hata ukisema waimbe, wanaimba wanamtukuza Mungu. Unasema kweli ameimba mwanaume, unasema kweli ameimba binti, lakini wamekataa.